religious leaders are corrupt. Our pastor, my bishop, ni watu ambao wanajitafutia maisha yao. Na tutataka rais aite religious leader, watamdanganya. Na hao mpaka sahii wamemweka kwa shimo. Makanisa wamemweka rais wetu kwa shimo. Alingejua asingechukua religious leader waweke karibu. Back to Van TV Media, the JTV Indiano Show Kenya. Right now we are at Pembe za Ndovu. As you know, there is a big protest here about the financial bill. So I want to talk to some of the Gen Z's who are here at this protest to tell us two, three things that are emerging through this process. How are you? Fine, fine. What's your name? My name is Joshua Kamau. Joshua. Yeah. So today there's some people are asking, told me to ask you guys, what are you protesting to? Because President Ruto will draw the financial bill. Okay. Wacha niongea tu kwa Kiswahili na niongea tu kwa kifupi. Unajua wakati President Ruto alienda kule, alisema ame withdraw. But within 14 days ikiisha, already itakuwa rule. Ambapo ilikuwa ifai irudi kwa bunge na bunge hawajarudi. That means 14 days kiisha still itakuwa ni financial bill imepewa nini imepita. Na ndio maana mimi kwangu nimekuja juu sitaki, manake inaninyanyasa mimi, inanyanyasa dadangu, inanyanyasa babangu, inanyanyasa everyone as around me. Nimekuja kuwakilisha ili sijakuwa nini ikakuwa low, manake ikikuwa low already wenye wamekufa watakuwa medu nothing. Yes. Wenye wako uhai pia watakuwa medu nothing. So as me, ingekuwa ni vizuri rais wetu wenye ile siku alisema haitaki pia yeye na hata sign, angeita kamati ya wabunge wote pande zote mbili waseme juu bunge hamna ile kijumba, nisema kijumba manake wabunge wako, kile kijumba kihakiko aite state house, aseme manake kule hamna, wacha tufanye kikao maalum sisi wote wabunge. Lakini alita wabunge wa mrengo fulani ambapo walikuja pale kutudanganya, manake tumezoea pia rais wetu ni muongo. Na so kama rais wetu ni muongo, hata ile kitu alituambia pale still ni uongo. And I have seen President Ruto has requested you guys, has invited you to have a talk on Twitter X. What is your opinion on that? Tukienda on Twitter X, mimi sitafikiwa, wewe hautafikiwa, wenye watafikiwa ni wenye wako karibu na yeye, na si kila mtu wako kwa Twitter X, na si kila mtu wako kwa Twitter X. Si tunaogopa, nilikuwa nataka kwenda huko. Okay. Yes, well, it's well, tunayo. So you are not ready to have a conversation with President Ruto on Twitter? I'm not ready. For me. Yes, sir. Now there is an allegation that you guys from Mombasa saw someone posted on X, on Twitter. Mombasa Gen Z's have to pay 1,000 shillings to make protests. Is it true? For that, it can be a lie. In a court. Why? I'm one of the Gen Z. I don't have that information. I don't know who is that. Yeah. So in short, what are you expecting and or what are your new demands from our president? Our new demand, before the, that 14 days, to get every inch an MP, even if it's Uhuru Garden, they can come here. And then they vote, they say, we don't want finance bill. That's all. So guys, this is some of the opinions from these protesters from Gen Z. So, how are you? I'm fine. So there's an allegation whereby Mombasa Gen Z's are being paid 1,000 shillings to protest. What is your opinion on that? My name is Joseph. I don't think if I know that, because people in Mombasa, Gen Z,
they have decided they have not been paid. Ni watu ambao wameamua ya kwamba kupigania nchi yao na kuna pesa ambao wanapewa. Hii generation ya leo ni generation inaangalia maisha ambayo inayokuja baadaye. Sasa kuna pesa ambayo tunapatiwa, ni watu wamejitokeza na watu wanasema kwamba hawana imani na government ambayo iko mamlakani kwa sasa. People are questioning, why are you guys Gen Z protesting while President Ruto withdrew that financial bill that, which was making problem in the country? Taka ni mwambie rais. Yes. Bado tunamuita rais William Ruto. Yeye alipo withdraw your finance bill. Alipo withdraw your finance bill. Kitu angesema angekuwa mtu ambaye anatumia hekima. Uhuru alituambia kwamba uongozi ni hekima. Angeita vijana wote. Angeita vijana vikundi, yani vijana wote Kenya nzima, hata kama ni Nyayo Stadium, hata kama ni pali, si achukue watu kidogo akae nayo chini aongee nayo. Na ungeongea nao na angekuwa ameongea nao mambo yangebadilika. Haingekuwa mambo mengine tena, nchi ingechafuka. I think nimekujibu. Yes, President Ruto has just invited you guys, Gen Z's, to have a conversation on X, which is Twitter. What is the opinion on that? Conversation on X is not the way President Ruto is taking Gen Z. Conversation, he should call all the Gen Z in Nyayo Stadium. We want that in Nyayo Stadium. Before calling Gen Z in Nyayo Stadium, those demands that Gen Z have been put in, President Ruto must look those demands and akamilishe hizo demands zote. Ndio baadaye aite watu. Tunataka zile demands ambazo tumeweka hapo. Ajua kwamba hizo demands ndio wa vijana wanalilia. Vijana wanalilia mambo mengi sana. We want auditing. Tunataka auditing. Auditing vile serikali imekuwa ikiendelea tangu aingie mamlakani. Tunataka auditing. Akishafanyia auditing, tujue hizo muda mrefu hizo zote kazi imeendeleaje, wabunge wanapata pesa ngapi. Tunataka kujua au ma CSA wanapata pesa ngapi, kwa vile wa Kenya vijana wanafanya kazi, wengine hawana kazi, lakini kuna wabunge wanapata pesa nyingi ambao hizo pesa zingine ambao si zao. Naona sasa hiyo ndo tunalilia sana, atufanyie auditing, all auditing tangu aanze kuingia serikalini. Unaona? Yes. Maana aliweka bill, kuna financial bill 2023. Ile ilipita tu kujua imefanya nini. Financial bill ya 2024 ameileta, tumeikataa. Lakini bado kuna vitu tunataka safishe. Asafisha, kisa safisha aende. Eh, yes, yes. Hiyo ndo tunataka. There's some young fellow or young people who are seen in State House having conversation or having a meeting with President Ruto, claiming that they are some of the Gen Z members. What is the opinion on that? Nataka kusema kwamba hao watu ambao saa hii wanajipeleka kwa serikali, au vijana sisi watu wajui. Sisi kama Gen Z hatuna kiongozi, wala hatuna kijana wote ambao kiongozi wetu, hatumjui kiongozi wetu. Ni vijana hawana kazi, vijana hawana kazi kabisa, pia kwa sababu hawana imani na rais. That's why ndio unaona wameamka. Ulipokuwa unafanya campaign rais, tulikusikiza. Tulikuwa tumefunga masikio yetu tukakusikiza. Ukasema kwamba utafanya vijana wawe na kazi, lakini kwa sasa imani, there are some two things ambao tunaita kuna imani and kuna hope. We don't have hope on you, we don't have faith on you. Kwa sahi hatuna imani na wewe. Sasa wewe kitu ambao tunataka utufanyie, tusafishie, safisha alafu uende. I think those demands tumezieka. You can follow them. And also we have seen religious leaders going to State House and having a conversation with the president. Do you think those religious leaders may assist President Ruto to solve this problem? Religious leaders are corrupt. Our pastor, my bishop, ni watu ambao wanajitafutia maisha yao. Na tutataka rais aite religious leader, watamdanganya. Na wao mpaka sahii wamemweka kwa shimo. Makanisa wamemweka rais wetu kwa shimo. Alingejua asingechukua religious leader waweke karibu.
ndio wanamfanya wanampa advices mbaya na watu wengine karibu. Ndio maana paka sasa wameweka Kenya yetu kwa shimo. Tunataka tuite kama sisi vijana. Gen Z generation ambayo iko sahi. Hii generation ndio iko na nguvu. Sisi ndio sasa tuko na nguvu. Atuite kama ni uwanja mkubwa, asiite watu wengine State House aanze kuongea nao. Tuna viwanja, tuna Nyayo Stadium. Tuna ningani nyingine tuko nayo. Aite vijana wao, akishawaita aongee. Hakuna kitu ameita mfanya. Yeye ako na power, ako na security. Hakuna kijana ambaye ataweza kumpiga pale. Atuambie, aombe msamaha, atuambie wale watu wetu wameuliwa watashughulikiwa vipi. Maana sasa hii tumepoteza watu wengi sana. Kijana mdogo miaka 12 anapigwa bullet 8. Alafu uwe kama rais uko na hekima, unasema kwamba huyu kijana haja kufa. Hiyo ni kitu kubaya sana rais, tumekataa. Nataka tutuite. No, mpaka hiyo utuite. Na usipotuita tutaendelea kuandamana, tutaendelea kufanya peaceful demonstration. Hakuna kitu ambacho tutaharibu. Na tunataka tuambie vijana ambao wako hapa kwamba tunapofanya demonstration tusipate kijana yote ambaye mmingilia duka ya mwenyewe. Hatutaki vurugu. Tunataka tumwambie rais kwamba tuko peaceful demonstration, na tunapoendelea kufanya peaceful demonstration tusibie wenzetu. Tukae katika mabarabara, tufunge mabarabara, hakuna magari kupita. Hiyo ndio peaceful demonstration. Hatutaki watu waibie wenzao. Na hii vile inaanza, rais, wewe kama uko na hekima ufanye kitu ambao Gen Z wanataka. Call all Gen Z in any ground ziko nyingi, waite, kaa nao chini, ongea nao, sikiza mamamlishi yao, sikiza vile wanasema, sikiza vile wanakuambia. Wako na opinion, wamekupatia demands zile ambao uwezi kufanya. Kuna watu Kenya hii ambao wanaweza wakakaa nao chini wakakusaidia. Watu werevu, wako na hekima. Lakini usituchukulie mapasta, mabishop wanakuja ati wanakaa karibu na wewe, watakufanyia Kenya ingie kwa shimo. Hao ndo wanaharibu Kenya. Maana wanataka ukienda pale ukishawapatia bahasha wanatoka kama wako na furaha.